Umesikia ndege ya China imekuja kulete nini? Chronicle. Okay. Ilete, imelete nini? Coronavirus. Coronavirus. Chronicle faida. Ati Kenya imesema ati iko prepared kudili na hiyo. Wewe ndio mkubwa kuliko America. Wewe fuga mdomo yako. Wewe ndio elewe. Wewe si ugoje unyolewe. Nchi zingine zote zimekataa, wamesema hiyo kitu haija hatujapata vizuri vile inaenda. Kenya amesema ati ako all prepared. Uko all prepared, umetoa kansa, umetoa ukimwi. Kenya umesema habari ya Kenya, ukimwi, kansa, kidney failure. Kronia, kronia. Kronia, ubaya yake nasikia inakula wazee wazee. Sijui tumeletewa tuishe na hiyo. Sijui. Nimesikia, nimeona ati wakae kwa nyumba siku 14. Na ikiwa imetoka. Na ikitokea kwa dirisha, hata akikaa kwa nyumba. Gani? Mungu atusaidie jamani. Kronia, kronia. Kronia. Nasikia mpaka daktari inaua. Daktari wa China. Daktari wa China. Wacha wa kwetu Kamau. Amelewa kabulevi kagoini. Wataisha wote inawamaliza. Kabulevi wataktari wengine wa kwetu. Ai, kamelala kwa changa. Alakuja. Chana na hii koronia hii. Duga ya virus ya nini ya metakelvin. Ile ya chaganya na hiyo duga. Oh God.